Mtazamaji, baada ya Pastor Ezekiel Odero wa kanisa la New Life hapa nchini kuweza kukamatwa pamoja na kanisa lake kuweza kufungwa, hii leo mahakama ya Shanzu Court imeweza kuamurisha kwamba aweze kufungiwa ndani hadi siku ya Jumanne, kipindi ambapo wataweza kusoma hukumu iwapo ataweza kuzuiliwa kwa zaidi ya siku 30. Katika hukumu ambayo imeweza kutolewa na koti ya mkipena mahakama ya Shanzu, inasema kwamba Shanzu Court orders Pastor Ezekiel Odero be detained until May 2nd, when a ruling will be made on police applications to hold him for 30 days. Maafisa wa polisi wanasema kwamba Pastor Ezekiel aweze kuzuiliwa kwa siku 30 zijazo, kipindi ambapo watakuwa wanafanya uchunguzi zaidi ili kuweza kuona iwapo anahusika katika ile sakata ambayo inamkumba Pastor Paul Mackenzie ya kuweza kuwaua waumini wake kwa kuweza kuwaadaa kwamba waweze kufunga wasije wakala chakula hadi kipindi waweze kuona kuweza kuonana na Mwenyezi Mungu. Hata hivyo, Deputy President Rigathi Gachagua ameweza kujitokeza na kuweza kutuma ujumbe ambao inaonekana kwamba anapingana na serikali yake, haswa baada ya kuweza kubainika kwamba mkewe ambaye ni Pastor Dorcas Gachagua ni mfuasi sugu wa Pastor Ezekiel Odero. Bwana Rigathi Gachagua ameweza kusema kwamba we do not want people to condemn church in its entirety because of excesses of few pastors. Huyo ni Deputy President Rigathi Gachagua ambaye ameweza kuzungumza hayo. Je, maoni yako ni yapi baada ya Ezekiel Odero kuweza kuzuiliwa kwa siku 4 kuweza kusoma tena hukumu iwapo ataweza kuzuiliwa kwa siku zijazo 30?